after Riggy G ameimpeachiwa, saizi kuna plans za kuimpeach Weta kama speaker wa National Assembly. Wanataka wamreplace na Otiende Omolo. Na ukiangalia saizi, hapo ndio yafaa ujue kwamba ODM wamekuwa so selfish. Hata Raila ako very selfish. Sisi napenda Riggy G ama Weta, hapana, mimi sipendi hawa jamaa. Lakini ukiangalia njia zenye wanatumia kutoa hawa watu, inakuonyesha kwamba regime inaenda kuwa dictatorship mbaya sana. Kwa sababu saizi Ruto ameshikana na Raila, hakuna kitu naweza wafanyia. Wanaweza toa mtu yeyote wanataka kwa nguvu. Hata unaweza pata hata CJ wakitaka kumtoa wanaweza mtoa. That's why inabidi CJ akuetupa petu wao. Unacheki. Saizi ukiangalia politics ya saizi Kenya ni mtu akutumie umletee kura. Kikumbuka vizuri Weta na Riggy G waliletea Ruto kura mingi sana. Lakini sasa after umetumia mtu kupata kura, saizo sasa unaweza mtoa uweke puppet yako yenye unataka, mtu mwenye unaweza control. Na saizi Raila ni mtu powerful sana kwa government. Hata wakireplace deputy president, Raila bado atakuwa powerful kushinda huyo mtu. Hata Raila akose ile kiti yake ya AU, yeye atajali kwa sababu anajua saizi ako na nguvu kwa government na anaweza pigia Ruto simu saa yote anataka na anaweza fanya anything wanataka. Saizi ukiangalia poa, hakuna mtu anaongelea ile story ya Adani. Adani iliuzwa already na Raila alisupport Ruto. Na Raila ndiye support Ruto, utapata Raila alikatiwa keki yake hapo kubwa sana. Unacheki. So mtu asiwahi kudanganya ati Raila amepigania hii inchi, sijui Raila ako na best interest za hii inchi kwa roho yake nini. Raila ni mse selfish na afa ujue hivyo. Lakini utapata kumbafu ingine mahali, mtu zingiri anakuambia ati oh Raila is always right. Hata Raila akiniambia nifukuze bibi yangu leo, nitamfukuza kwa sababu Raila is always right. Hata Raila aniambie niolewe na bwana watatu, nitaolewa nao kwa sababu Raila is always right. Raila is always right aje. Vitu wanafanya saizi ziko right. Yafaa utumia akili yako kufikiria. Sisi tunatumia tu akili venye ati jumesikia kina William Ruto akisema huko Raila is always right, wewe unafurahia unasema Raila is always right. Mtu kama William Ruto ni mtu wako kwa camp ya Raila, ni mtu amebenefit kwa Raila vitu mingi. Unacheki. So yeye akisema hivyo anajua anakatiwa keki yake. Na wewe uko huko una languish in poverty. Hauna hata lunch. Unashinda ukiimbia watu Raila is always right, Raila is always right. Saizi wakipenya watoe Wetangula, washatoa already Riggy G. So itakuwa ni ODM na UDA ndio wana run shit. Hakuna kitu mnaweza waambia. Na acha nikwambie, hizi dictatorship regimes huanzanga hivi. Hata Uganda ilianzanga hivi, Museveni alianza hivi ana change constitution hapa na pale. Saizi Museveni amekaa pale, sijui miaka ngapi na bado ana sign ya kutoka. Angalia Rwanda. Kagama aliingia kama mtu mpoa, watu akampenda nini nini. Ameenda akachange constitution hapa na pale. Saizi Kagame hana sign ya kutoka kwa power. Angalia Russia. Putin aliingia hivi akachange constitution hapa na pale. Mara anachange anakuwa PM, anapea PM powers, anarudi anachange anaweka president. Unaona? Saizi Putin hana any sign ya kutoka kwa power anytime soon. Na Ruto ukiangalia ashaanza game plan yake. Umesikia pia rumors wameanza kusema wanataka waongeze terms. Wanataka waongeze terms ya MP, waongeze term ya governor, waongeze term ya president for 7 years. Unacheki? Inaanzanga hivyo polepole. Ataanza hivyo waongeze 7 years. Ruto achape miaka yake 14. Akishachapa miaka yake 14, tena warudi wa change. Waseme sasa wanataka wa change president anaweza run for 3 terms. 3 terms ikiisha mtasikia tena wanataka wa change. Watashinda wakichange hivyo na huyu jamaa atatoka kwa power. Unacheki. So vitu kama hizi yafaa watu wakuwe vocal, watu waanze kuziona mapema. Usiende tu kwa ile tribal shit yako ati unafuata kila kitu yenye Raila anakuambia, unafuata kila kitu yenye Ruto anakuambia kwa sababu ati Ruto ndio kingpin wako. Kingpin aje? Wewe ndio umemmeka kwa kingpin. Bila wewe hawezi kuwa kingpin. Na ukiona kingpin ameanza ufala ya kutumia vibaya, yafaa unamwacha unatafuta kingpin mwingine.